Yani wewe umchela hata usinge uchambua sasa hivi. Ungesubiri wale waondoke ndio uchambue. Ah? Uwe wale wenye mdogo huo. Wale watajivikisha mistori pale mpaka wale. Wewe mbona unasimulia watu? Wamekumbwa na shida na hii chakula. Shauri yako. Misha yangu baki hivyo. Na chakula chako ndio utapata watu shauri yako. Ah? Steve. Nadhani kama mgeenda tu. Sidhani kama atakuja saa hizi. Kwa sababu amepitia kimara. Kimara hivi? Kimara mwisho. Ah, kumbe hapo. Ingekuwa temboni kule kana ungekuwa ajao. Afuanza uzuri tulifunga milango. Mimi milango nilifunga geto kwangu. Wewe ujafunga kwani? Nimefunga. Ya tusingefunga milango tungekuwa tumeisha. Uhawe. Na kwa nini msije asubuhi? Maana saa hizi jioni kuna foleni sana. Tutamsubiri bwana. Alafu umesikia mafuriko yanayotokea tokea kule. We, kuna mtu eti juzi kaokota gari. Matukio yamekuwa mengi. Mara usikie watu alafu na ndugu yetu Amadi kijicho sana umwe na yeye macho. Umeona jicho lilivyokuwa? Yaani shida kweli. Eh, alafu nani? Kumbe na yeye mafuriko alifika mlifika huko. Eh, nilipita maeneo ya Tegeta juzi. Ilikuwa mchawi leseni tu. Ukiwa na leseni chagua gari unataka. Kwa jamaa ichukua NG. Mimi nilichelewa wanafika kwa Steve tu. Na nachukua ICT. Nikatafuta Subaru nini? Ah, nikana ah, these guys ni fine nikaacha. Nasubiri mafuriko mengine nitafuta kigari kikubwa kidogo. Huwa ilikuwa magari hivi. Mwenge mfungira pale. Magari hivi. Watu wanaokota. Tafu msikizia mafuriko mengine yakitokea. Ni wahi usafiri na mimi angao ni drive. Kutembea kweli kutembelea miguu sasa hivi ni kujitakia. Sasa. Ngoja tungeenda. Sikia. Ngoja tupige nani. Story hapa vile vitatu tumvumilie story vita. Ah ni chekeshe. Ya ndugu wangu maisha haya. Ah, isi ni kazi kwa kweli. Sikiliza story, Vipi bro? Mbona kimya sana? Njoo tukae kutuongee. Umesikia? Ah, umesikia kuna story moja ya dada mmoja. Yeye alikuwa anafanya kazi Sheri Tabora. Ana mdogo wake kasoma. Sasa kukaa kuna baba mmoja hivi yeye kila kija pale Sheri anajaza full tank. Anaondoka. Alikuwa njia Kahama. Yeye huyo baba alikuwa anatokea Kenya. Sasa kila kija wakapendana yule baba na huyo dada, yule baba anayejaza yale mafuta full tank. Akasema kuna issue moja nataka nikupe, huna ndugu? Akamwambia nina mdogo wangu ambaye kasoma. Yuko wapi? Yupogo tu anakuaga nyumbani. Akasema sawa. Safari ijayo nikija, kuna kitu kizuri nitakuja kukuambia. Akaamini, umesikia na? Umeona msisikitike, sikilizeni hii story kwa makini. Umesikia? Akaja safari nyingine sasa kutoka Kenya, yeye anakuja anaweka mafuta, anaelekea njia Kahama. Akamwambia sasa story ninayotaka nikwambie, huyo mdogo wako naomba niletee, nimpe kazi. Akamwita akaja. Akamwambia sasa tunaondoka wote, nikirudi nikitoka huku nikienda Kenya, tunaondoka wote. Steve. Hiyo story ni ya kweli? Ya uongo. Umesikia? Akaambia jiandae. Basi ameenda huko karudi. Kweli ndio akakuta kajiandaa, kaishika begi. Alikuwa na kabegi kadogo, kabomu mare kareka kuweka mgongoni. Amempitia, fiu akaondoka naye mpaka Kenya. Akaenda kumpa duka kama geresha. Ili asibabaika, ampime kama waaminifu. Amempa yule dogo, akampangishia nyumba kama hapa tulipo. Uhesabu kama nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sawa? Yule dogo alikuwa mwaminifu kinoma. Akampa duka, lile duka akawa anauza. Ameuza akawa anajua, bosi anajua mahesabu, akawa anamtega dogo vipi? Ataiba, akakuta dogo ni mwaminifu. Akamwita. Yaani anauza, anaondoka pap kulala. Asubuhi anaamka. Njiani pale kukaa kuna nyumba moja, kuna demu moja. Anamwangalia na mbona yule mkaka mbona mstaarabu? Akawa anamtamani. Umeona ndio? Akawa anamtamani ile mshikaji na mapenzi. Tofauti. Huh? Afa kazi dukani, sheba anarudi. Yule bosi akamwita akamwambia, sikiliza. Nimesha kuamini. Unaiona hii gari yangu? Na kuagiza Kahama.
upitie pale ujaze mafuta, usiniambie dada yako ni mzigo gani na kuagiza. Akaenda kama ndani ndani akapita mjini kaingia vijijini ndani ndani hivyo kaenda kawakuta washikaji hawa mbavu. Wangapi? Wanne. Wanne. Umesikia? Wanne. Akamwambia utafungua buti, akafungua buti. Pap, yeye yuko kwa mbele huko, hajui ni nini kinapakiliwa. Kumbe wanapakia ngozi za watu. Umeona? Wanapakia ngozi za watu wale mabounce. wamepakia, mshikaji yuko mbele anaendesha gari, hajui. Umeona Ndaro? Hajui. Vaka uchukua na mwambia, ukishachukua mzigo tu, marufuku kusimama sehemu yoyote. Na hii gate traffic wanaijua, kila mtu anaijua, hakuna atakaye isimamisha. Umeona? Akapakia mzigo, amefika pale sheri kwa dada yake, akawa shavalishwa ungozi wa serious. Amefika hata kwa dada yake, hata kusalimiana vizuri. Dada yake anamwambia, "Vipi mdogo wangu?" Yeye anamwangalia tu anamwambia, "Safi dada. Ngoja nipambane." Dogo alikuwa mwaminifu na mtu mwenye serious. Hakujua mzigo gani. Hasa kipindi ameenda na bosi wake alimwambia, "Kwenye hiyo gari usije ukapakiza mtu." Kumbuka kuna demu alikuwa anamwendea pale njiani akienda kulala. Yule demu sasa akaona, ujamba simuoni dukani anaenda kujinunulisha sukari, anaenda kununulisha mchele huu, mchele wa Kamsamba kutoka Mbeya, manake na kule nao wanauza. Umeona? Kuna damu hamuoni. Sasa kapita, hii kipindi anakuja kama hivi, akasikia story kwamba yule dogo alisafirishwa, ameenda kwa sababu alipeleleza. Ameenda amemsubiri njiani. Kumbuka njia kipindi anatoka dukani anaenda nyumbani, yule demu alikuwa anamsalimia. Sasa kijiji kama cha tatu. Akaona bora amtege pale njiani. Yule dada akasimama, yule kaka kaja, yule demu kaijua gari, kampiga mkono. Kumbuka yule dogo aliambiwa na bosi, usije ukampakia mtu yoyote. Umeona? Basi alivyoona ukimkua naye kana jiuliza, hivi dada si jirani yangu, nimwache? Akampakia, kwani akamwambia, lakini bosi hataki nibebe mtu, kifika njiani ushuke. Utashuka. Akasema sawa. Kendrick alikuwa anaitwa Kendrick. Umeona? Si ina mwisho lakini hiyo story. Ndio inaenda kuisha. Umeona? Bale unashauri nini? Umeona hiyo story? Sawa. Wameenda sasa kwenye kona. Ma traffic wenyewe wanapita tu. Wakishaiona pipi wanafungulia mataa. Magari yanapita. Sasa kufika kwenye kona alilala vibaya. Gari kapinduka. Yule dogo akafa. Kumbuka mle ndani kuna demu kwenye gari. Umeona? Yule dogo alivyokufa mle ndani kwenye gari, kabaki yule dada. Umeona? Ndaro hapa anavyotaka kuhadisia hii story ni ya kweli, afu nataka kumtoa machozi. Mwisho sasa ni wapi yani mwisho? Nimesikia. Mwisho sasa nakwambia upo. Vipi baba? Nacheka kama mazuri. Yule dada sasa na yeye bahati nzuri alikuwa anajua kuendesha gari. Akakaa kwenye usukani. Uko na viungaunga. Mbona kama na viungaunga? Na ungaunga. Akakaa kwenye usukani. Yule dada anaweza kuinua gari mwenyewe. Umeona? Yaani hivi sijawapa story yake vizuri ya kimaisha yake. Ndio yule mbele kwa mnasikia anaitwa Hawa the bus driver. Yule dada. Ndio huyo. Umesikia, kwa jasiri akafikisha mzigo kule kwa bosi. Bosi akamwangalia mara hizi mara tatu. Samani. Aijoje kama ule mzigo unaenda kwa ule bosi? Unaenda auju. Yudan, umesikia? Dada, endelea kupeta mchere. Sasa story imemnogea. Baada ya hii story umejifunza nini? Umejifunza hii story inatufundisha kwamba umesikia kaka nyuma? Yeah. Imetufundisha kwamba maisha utachelewesha kupika. Unachelewesha kupika. Sasa ni wachelewesha kupika kwa. Dada, inuka kakoleze jiko. Naona kakoleze jiko. Kupeta puta. Wewe sasa tunachelewesha. Tunachelewesha kupika jamani. Sasa mnatupigia story jamani, tunasikiliza. Pigeni tu mwaigo. Sasa kama nani alikwambia utoke bila kula? Kananja. Alikwambia utoke bila kula nani? Alikwambia mimi nakula hapa nani? Nani sasa ambaye ana hadi nile basi itakuwa njaa imenishika kweli. Ila lengo na nia sio la kula kabisa. Nani mwenye shida bwana ya kula? Umesikia? Dada koleza ji. Angalia amjapika mboga.
Kuna kina njaa? Njaa na bibi yako. Waite wale waagize ili tufunge geti, maana chakula chenye kidogo, afu naona wale wamepania kula kweli. Ha? Ni geti nyingine. Wazee. Namwombeni mmoja wenu hapo, nina kazi naye mmoja. Yoyote hapo. Mimi huyu. Wewe mwenye kofia njoo. Changamka sasa. Naam. Sasa mzee, hapa kibiriti kimekosekana. Niko naomba uende dukani hapo ukachukue kibiriti mama. Nini bwana guna? Kibiriti ndio tunda inaenda mimi mwenyewe basi. Ni kibiriti cha gesa au cha kawaida? Cha kawaida tu kile. Duka la pale hamna. Mnachukua mwendelele duka la bondeni. Alafu kama mjarudi naomba mnipigie simu. Kuna maelekezo ni wapi? Nisho sini kibaliti tu. Ndiyo. Wewe usinipigie boda boda pale. Kuna boda boda pale. Ha? Namwambia chapter na kiete. Boda boda sasa itakuwa mambo mengi. Yaani mpaka boda boda atoke huko mpaka afike hapo tunachelewa. Au nyinyi mtaki kula mapema? Kibaliti au kuna mengine? Ah ah. Mimi nataka mkachukue wewe na mwenzio mkachukue kibaliti kule. Chapu. Sivyo. Njo. Kuna simu njo. Icha jua kufukuza haya kwambii toka. Nani mnaitisha nakula sana? Ha? Changamka basi na wewe yale. Kwa mtu alisivyo. Unamsikia anachokiongea huyu hapa? Eti anatupa hela tukanunue kibeliti. Alafu anaambia tukanunue duka mabondeni kule hivi alafu twende wote. Kibeti twende wote. Ha? Yeye mimi naenda ni jikoni basi mkasababisha mambo. Acha nikimbie fast. Kumbe tutachukua ndugu. Ngoja. Tulia. Naenda fast. Ah, mimi na basi. Nisikilize. Mwende wote wawili. Muai. Kwa nini? Bwana hamtaki kula mapema. Umvivu atachelewesha. Mimi nimewatuma najua nyinyi makamanda. Nendeni chap chap. Unasikia? Wewe nenda mimi nakusubiri. Tuondoke. Wewe unapenda twende wote wawili? Nendeni wote wawili. Na kabla mjarudi naomba unipigie simu. Ngoa tuache baba. Ah, poa, singoa tuache baba. Sasa mkiacho viatu simuonekana mwewe baba, wewe mwa baba. Hebu faeni bwana mzana mtaonekana wewe, mnataka mniaibishe tena mnakuja nyumba yangu afu mnakuwa mnavua viatu. Kama viatu vinakaa hapo. Tunarudi? Nisikilizeni. Kama kwa wewe tu. Nisikilizeni. Ha? Yaani mkitoka huko mwapekupeku mtaonekana vichaa afu nyie mpo timamu. Naomba mvae viatu. Acha hivyo hapo. Vinakaa. Wewe mbona nimbishe? Hebu faeni viatu mwende dukani. Blaze. Bwana kwa mwazi tukasema kwa kwamba hiki chakula hatutaki mle. Wewe uzi kumtuma mtu mwenyekiti au mkibeti tukambiwa ndio wawili. Kwa sisi ni watoto kwa sababu unaweza kupotea hapo. Nimemsikia pale kasema boda boda basi tuagize uletee kiberiti. Hutaki, unataka sema? Hataki. Nisikilizeni. Mimi sio niwaagiza. Vaeni viatu, muende dukani mkachukue kiberiti. Viatu vya. Tunaelewana? Wewe mchana unaenda wapi? Naenda kupika. Tushaona ni uchoyo unaona twende tupike.